Tunaweza keti. We thank God this day that he has made. Nashukuru Mungu kwa hii siku ambayo ameifanya. And today we have many things to do. Na leo tuko na mambo mengi ya kufanya. So the message that I'm going to bring to you is going to be brief. Kwa hivyo ujumbe ambao naenda kuleta kwenu umekuwa kwa ufupi. That's why I have started immediately. Na ndio maana nimeanza tu mara moja. So please be attentive. Kwa hivyo ukuwe makinike. I will not be taking too long. Hatutachukua muda mrefu. As you are aware, we have entered the season of the gospel or the gospel preaching. Kama vile mnajua tumeingia katika msimu wa injili na mahubiri injili. We launched it last Sunday. Ambao tulizindua Jumapili iliyopita. And we shall be finishing on 20th May. Na tutakuwa tunamaliza tarehe 20 mwezi wa 5. In which as all of you are aware, we are going to have a mission in North Kinangop. Ambapo kila mmoja wenu mnajua tutakuwa na missionary pale North Kinangop. Specifically in the town of Engineer. Especially pale mji wa Engineer. While I do this, I'm requesting my brother to open the Bible, Acts chapter 9, verse 1 to 20. Tufanya hivyo, tafungua Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume, mstari wa 9, kuanzia mstari wa kwanza hadi 20. So, brother, you can put it for you on the screen. So, we are going to read that in the scripture, that the text that will lead us today. Na hilo ndilo somo ambalo linatuongoza siku ya leo. And our topic for today, na mada ya siku ya leo, is a calling with a divine appointment. Ni wito ambao uko na uchaguo wa kiungu. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Acts chapter 9 verse 1 to 20. Matendo ya Mitume 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi 20. Meanwhile Saul was still breathing out murderous threats against the Lord's disciples. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, he went to the high priest. Akamwendea kuhani mkuu. And asking for letters to the synagogues in Damascus, so that if he found any there who belonged to the way, whether men or women, he might take them as prisoners to Jerusalem. Akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu na njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. And as he neared Damascus on his journey, suddenly a light from heaven flashed around him. Hata alipokuwa akisafiri ikiwa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru. We may just read in English so that you can move a little bit. He fell to the ground and heard a voice to him saying, Saul, Saul, why do you persecute me? Who are you, Lord? Saul asked. I am Jesus whom you are persecuting, he replied. Now get up and go to the city and you will be told what you must do. The men traveling with Saul stood there speechless. They heard the sound but did not see anyone. Saul got up from the ground and when he opened his eyes, he could see nothing. So they led him by hand to Damascus. For 3 days he was blind and did not eat or drink anything. In Damascus, there was a disciple named Ananias. And the Lord called to him in a vision, Ananias, yes, Lord, he answered. And the Lord told him, go to the house of Judas on Straight Street and ask for a man from Tarsus named Saul, for he is praying. In a vision, he has seen a man named Ananias come and place his hands on him to restore his sight. Lord, Ananias answered, I have heard many reports about this man and all the harm he has done to your saints in Jerusalem. And he has come here with authority from the chief priests to arrest all who call on your name. But the Lord said to Ananias, go, this man is my chosen instrument to carry my name before the Gentiles and their kings and before the peoples of Israel. I will show him how much he must suffer for my name. Then Ananias went to the house and entered in. Placing his hand on Saul, he said, Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you in the road as you are coming here, has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit. Immediately, something like scales fell down from Saul's eyes and he could see again. He got up and was baptized. And after taking some food, he regained his strength. Saul spent several days with the disciples in Damascus.
And at once he began to preach in synagogues that Jesus is the Son of God. Praise be to Jesus. Amen. And may God bless this one. Today I want to share with you about a calling with a divine appointment. The text we have just read is concerning Saul, who later was transformed to Paul. He was a young man who was very zealous for the law of Moses. And he was working for the Judaism religion to eradicate the group of people who are led by this man Jesus that had already been killed and accused of treason. This particular incident or episode that we have just read, mahali ambapo tumesoma, did happen after the death of Stephen. Ilifanyika baada ya kifo cha Stephen. Stephen had been martyred and Saul was in charge of his garments while he was being stoned to death. Stephen alikuwa ameuliwa na Paulo ndiye alikuwa anaangalia mavazi. And otherwise the scripture starts by saying Saul was still breathing fire. Ndiposa Biblia inasema Paulo alikuwa angali anawaka moto. And he was issuing threats to the church. Na alikuwa anashurutisha kanisa. Though they were called the people of the way. Na wao walikuwa waitwa watu wa njia. If you go to verse 1, it says that Saul was still breathing murderous threats. Ukisoma mstari wa kwanza nilikuwa ya Paulo alikuwa anawaka moto na against the Lord's disciples. Kinyume na wanafunzi wa Yesu. Therefore he went to get a warrant of arrest from the high priest. Na ndipo akaendea kuhani mkuu kuitisha barua ya kuweza kuwashika. Now the story we have read is quite long. Na hadithi ambayo tumesoma ni refu. Alikuwa mahali that while he was on his way to Damascus. Na umesikia alipokuwa anaelekea Damascus. Paul was actually going with the letters in his hand. Paulo alikuwa na barua kwa mkono wake. And he was a persecutor of Christians. Na alikuwa ana wanamaliza. Now he was going to arrest Christians in Jerusalem. Na alikuwa ameenda kushika Wakristo huko Yerusalemu. He was going to arrest them and bring them to, he was going to arrest them from Damascus. Alikuwa anaenda kuwashika huko Damascus and bring them to Jerusalem, whether men or women, he was to bring them so that they could be judged and put in prison and later to be killed. Na alikuwa anaenda kuwaleta Yerusalemu ndio waweze kuhukumiwa wake na waume, na ili hatimaye wangeweza kuwekwa korokoroni na kumalizwa. Although a persecutor of Christians, lakini hata kama Sauli alikuwa anaingilia kanisa, who was very much feared by the Christians, ambaye alikuwa anaogopewa sana na Wakristo, because even when Ananias saw the vision of Paul, kwa sababu hata wakati Ananias aliona ile maono ya Paulo, and the Lord told him go and ask for him, na Mungu akamwambia nenda na umuulize. Ananias say I know this man, na Ananias akasema najua huyu mtu, he is a dangerous man, ni mtu ambaye ni hatari, and even now he has come with the letters, na hata sasa amekuja na vijibarua, and he is coming to arrest Christians, na anakuja kuwashika Wakristo. Probably Ananias thought I will be one of them, pengine Ananias alidhani nitakuwa mmoja wao. If I go to him it's like I'll be presenting myself for the arrest, pengine nikijipeleka kwake itakuwa ni kama najipeana hivi. So he was hesitant to obey the call of the Lord. Kwa hivyo kwanza alisita kidogo kutii wito la Mungu. But now we see this very bad man. Lakini sasa tunaona huyu mtu ambaye alikuwa mbaya sana. This man that was feared. Mtu ambaye alikuwa ameogopa. This man that was breathing fire against the church. Mtu yule ambaye alikuwa anawaka moto. He is now being called upon for a divine appointment. Sasa anaitwa kwa kuito kuu. And at times I wonder how God works. Na wakati mwingine nashangaa jinsi Mungu anavyofanya. How did he have chosen such a bad man? Namnani angeweza kumchagua mtu kama huyo aliyekuwa mbaya? Yet there were so many good religious people around. Na kulikuwa na watu wengi huko ambao walikuwa ni watu wa Kristo. But remember that Christ came to make those who are bad to be good. Lakini kumbuka Kristo alikuja kwa wale ambao ni wabaya ndio wakuwe wema. He says, for I came not for the unrighteous but for the righteous. Na ndipo anasema nilikuja kwa wale ambao sio watakatifu. I did not come for the righteous. Sikukujia wale ambao ni watakatifu. I did not come for the good people. Sikukujia wale ambao ni wema. But I came for those who are righteous and those who are bad to make them good. Lakini nilikujia hao ambao ni waovu na my focus is on this divine appointment. Lakini mimi nataka kulenga kuhusu hii wito ya kiungu. The divine appointment, hii wito ya kiungu.
kupokea ama Sauli anapewa to reach out to the nation ni kufikia mataifa and the nations were comprising of the people that were called Gentiles na mataifa ilihusisha watu ambao waliitwa watu wa dunia ama watu wa mataifa even a very big appointment kwa hivyo alipewa kazi ambayo ni ngumu to reach out to the nations kufikia mataifa the Gentile world na hasa watu wa dunia the kings wafalme and also the house of Israel na hata nyumba ya Israeli Christ died to bring salvation to all people Yesu alikufa ndio aleta wokovu kwa kila mtu people of various languages and various tongues and tribes and clans watu wa lugha tofauti ndimi tofauti na hata kabila tofauti indeed people of all nations na ni kweli watu wa mataifa wote now Christ was to use Paul to fulfill the last part of the witness pattern na sasa Mungu alikuwa mtumia Paulo kutimiza kazi yake ya mwisho ambayo ni all nations were to be reached with the gospel hata kama mataifa yote yalikuwa yafikiwe na injili there was a particular prescribed pattern in which it was to be done kulikuwa na mpangilio ambao ulikuwa umewekwa ambao ulikuwa ifanyike at least it is Acts chapter 1 verse 8 na hii iko katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 and this is what the Bible says in that scripture na Biblia inasema hivi you shall receive power lakini mtapokea nguvu can you say it together because we have preached it many times can you help me But you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Roho Mtakatifu anakaa. And you will be my witnesses. Na mtakuwa mashuhuda wangu. In Jerusalem. Hapa Yerusalemu. In Judea. Judea. In Samaria. Samaria. And to the ends of the world. Na hata dunia nzima. Now the gospel had been preached in Jerusalem. Na injili ilikuwa imehubiriwa Yerusalemu. In Judea. Judea. And in Samaria. Na hata Samaria. The gospel now was to move forward and go to the uttermost part of the world. Na sasa injili ilikuwa iende liufikie ulimwengu wote. So Paul is being appointed by God. Na sasa Paulo anachaguliwa na Mungu. To reach the last part of the gospel pattern. Kufikia sehemu ya mwisho ya mpangilio wa Mungu wa kufikia. Acts chapter 1 verse 8 also describes the scope of the gospel. Kwa sababu pia katika Matendo ya Mitume 1 inaelezea ujumulisho wa where it is starting in Jerusalem ambapo inaanzia Yerusalemu because that is home akasema hapo ndipo nyumbani then moving on to Judea na kisha inaelekea Judea which was surrounding Jerusalem ambayo ilikuwa ni ilikuwa karibu na Yerusalemu and Samaria was a little bit remote from Judea na Samaria ilikuwa mbali kidogo kuliko Judea and then to the uttermost part of the world na ulimwengu mzima huko kwingine kwote now the uttermost part of the world sasa ulimwengu mwingine wote included the nations of the Gentile world ilijumulisha mataifa ya watu wa dunia glory be to the name of the Lord Bwana Yesu asifiwe I want us to look at 2 Timothy chapter 1 verse 10 to 11 nataka tuangalie Timotheo wa pili mstari wa kwanza 2 Timothy chapter 1 verse 10 to 11 mstari wa 10 hadi 11 and this is still about understanding the divine appointment na hii pia ni kuhusu kuelewa wito wa Mungu ya kiungu but it has now been revealed through the appearing of our savior Jesus Christ who has destroyed death and has brought life and immortality to light through the gospel end of this gospel I was appointed a herald and an apostle and a teacher na sasa imedhihirishwa kwa kufunuliwa kwake mwokozi wetu Kristo Yesu aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile injili ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume wa, na mtume na mwalimu Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. A herald is a messenger. A herald is a messenger. Huyu ni mtumwa, ni mtume. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Paul is understanding this divine appointment. Paulo anaelewa huu wito ambao ni wa kiungu. He is very clear in his mind about his appointment. Ako wazi katika akili zake kuhusu huu wito. He is not mixed up. Hajachanganyikiwa. It is very important for you and me to understand the divine appointment. Ni muhimu sana mimi na wewe tuelewe wito ambao ni wa kiungu. That line kwa sababu tutaweka nguvu zetu na uwezo wetu kupitia kuelewa be chasing the wild goose in ministry na hatutakuwa tunakimbiza upepo katika huduma you know there is a proverbial goose that you keep on chasing and you never catch it unajua kuna huyu mnyama unaishi kumkimbiza kuna ndege ambaye unaishi kumkimbiza na hutoi because it's a wild goose you keep on chasing kwa sababu ni ndege wa kichakani even in the church there are people who go on chasing the wild goose they don't even know where they
They don't know their portion in the kingdom, they don't know their divine appointment. You find them in praise and worship for 2 weeks, and then they try choir for 1 week, then they hear their vocals there, they run away, they keep on jumping. It is important to understand the divine appointment. The opportunity God has given you. Bali utatumia wakati wako vizuri ambao Mungu and the life God has given you. Na maisha ambayo Mungu amekupa. And you aspire for excellence in your area of service. Na utatamani kufanya kazi vizuri katika mahali. Do you know your appointment even in the kingdom of God? Je, unajua? Unajua kitu cha Mungu. Ah, unajua ulichaguliwa kufanya nini katika mpango wa Mungu? That's a question I'm asking you. You don't need to answer me. But have an answer for yourself. I will know you have an answer when you start becoming active in the work of the ministry. Praise be to the name of the Lord. When you don't fully understand the divine appointment, you are likely to be negligent in your service and ministry for God. If we look at the children of Israel, tukiangalia watoto wa Israeli, we see a very heavy neglect of the appointment that they had from God. Tunaona kwa siku kuu na kuachilia kazi ya Mungu ambayo alikuwa amepewa. The children of Israel, wana wa Israeli, or the nation of Israel, ama taifa la Israeli, had a divine appointment. Walikuwa na wito ambao la kiungu. And this appointment, na hii wito, was to be a light to the Gentiles. Ni kukua mwanga kwa watu wa mataifa. They were supposed to show the ways and the worship of Yahweh. Walikuwa waonyesha jinsi na njia ya kumwabudu Yahweh. Yahweh is the mighty God. Yahweh ni Mungu mkuu. Glory be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Yahweh could not be seen in any other way. Yahweh hangeonekana kwa njia nyingine yoyote. Because it is saying that no one could see God and live. Kwa maana inasemekana hakuna ambaye angeona Mungu na aishi. However, the people could see God through the action and the worship and the life of the children of Israel. Hata hivyo watu wangeweza kumuona Mungu kupitia matendo na kutuguu kupitia maisha ya wana Israeli. But Israel neglected their appointment. Lakini wana Israeli wakaacha wito lao. Even though God continued repeating to them. Hata kama Mungu aliendelea kurudia lile. And he kept on telling them, I am your God who took you from the land of Egypt. Na akaendelea kuambia mimi ndiye Mungu wenu aliyewatoa kule Misri. Those who have been participating in the Bible marathon, you have seen this repeated many times. Umeona hilo limerudiwa mara nyingi kwa wale ambao wako katika ardhi. Until you wonder, these people did not have ears. Hadi nashangaa kwani hao watu wako na masikio. It is repeated so many times. Imerudiwa mara nyingi sana. Often they would even make an image and tell people, this image, this is the one that took you from Egypt. Wakati mwingine wangetengeneza sanamu na waseme hii sanamu ndiyo iliyowatoa huko Misri. And they start worshiping it. Na wanaanza kuabudu. So they would neglect their appointment. Kwa hivyo wangeacha wito lao. They would also prostitute themselves with the sins of the nation. Pia wangesinzi na kujiingiza kwenye dhambi za ulimwengu. The abomination that made God neglect this nation. Na kosa la kufuru ambalo limefanya Mungu alifanya Mungu aache ulimwengu. Even the worship of idols. Na hata kuabudu sanamu. And worship in the high presence that were shrines that were dedicated to evil spirits. Na kuabudu mahali kwa juu ambapo kulikuwa kumetengwa kwa kuabudu roho. They would enjoy themselves with the evil people. Wangejiunganisha na watu ambao ni wao. To their ceremony. Na waingia katika karamu zao. And define themselves. Na wajiharibu. And neglect their divine appointment. Na waache wito lao la kiungu. They did not understand their divine appointment. Hawakuelewa wito wao wa kiungu. So God strived with them for years and years. Kwa hiyo Mungu akang'ang'ana nao kwa miaka na miaka. And we are talking of centuries. Na tunanena kuhusu then we understand that God is so patient. Na tunaelewa kuwa Mungu ni wa kungoja. At times when I saw how God was patient with them. Wakati mimi niliona jinsi Mungu alivyokuwa wasubira na wao. I were God. Na nikisema kama mimi ningekuwa Mungu. Hamwezi nisumbue hivyo. You not how God has been that much. Ah, God ni nyinyi tu nitaangalia. You know there were other nations also. And you know kulikuwa na mataifa mengine. I am telling you man cannot forbear. Na kwambia mwanadamu hawezi Praise be to Jesus. Those who have read, who have been through the New Testament, wale ambao wamesoma agano
scripture zote. Until you do that, you can never understand the stubbornness of Israel and the patience of God. Hadi utakapofanya hivyo uweze elewa jinsi Waisraeli walikuwa wakaidi na jinsi Mungu alikuwa mwenye subira. God continued striving with them. Kwa hivyo Mungu akaendelea kung'ang'ana na wao. They continued provoking him with their rebellion. Wakaendelea kuchezea na kuasi kwao. And this state of affairs continued on and on and on. Na hii hali ikaendelea kuwa hivyo na kaendelea. Until the coming of the Messiah Jesus Christ. Hadi kukuja kwa Messiah Yesu Christ. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. God's purpose for the Gentiles must be achieved. Mungu kusudi lake kwa watu wa mataifa lazima lingetimia. And even for all the people, even the house of Israel. Na hata kwa watu wote na hata kwa nyumba ya Israeli. So Jesus was born. Kwa hivyo Yesu Christ alizaliwa. And through Jesus, na kupitia Yesu Christ, the divine appointment was revived. Wito mmoja wa kiungu ikaweza kufufuka. Hope of Israel was revived. Tumaini la Israeli likaweza kufufuka. In Luke chapter 2 verse 32, katika kitabu cha Luka 2 mstari wa 32, from verse 29 to 32, sorry. Luka 2 kuanzia mstari wa 29. Yes. So at the background of this scripture, katika kuanzia kwa hili somo, that when Jesus was born, ni kwa wakati Yesu alizaliwa, there were many things that happened. Kuna mambo mengi ambayo yalifanyika during his dedication in the temple. Wakati alikuwa na wao wakfu kwenye hekalu. One of them is that there was an old man in the temple. Mmoja ni kwa kulikuwa na mtu ambaye alikuwa mzee pale kwenye hekalu. A good and righteous man that was waiting for the kingdom of God. Mtu aliyekuwa mwema na aliyekuwa mtakatifu aliyengoja ufalme wa Mungu. And when Joseph and the mother Mary brought Jesus to the temple. Na wakati Yusufu na Maria walimleta Yesu kwenye hekalu. This man was in the temple. Kwa sababu Isaya alikuwa anatoa anatabiria wana Israeli. It was partially seen when King Solomon came
against nations and kings and people who are coming to Sodom.